ya mwisho our party Jubilee, ya kwamba imefika wakati tusemesane ukweli. Ukweli huwa itabaki ukweli, uongo itabaki uongo kwa sababu itapotea, kwa sababu uongo inataka kitu inamsupport, lakini ukweli inadhirika wazi na ukweli huwa hataki kitu inasupport. Ukweli itabaki ukweli milele na milele daima. Hatuwezi kuwa na mtu anayejiita general secretary wa chama cha Jubilee. Hatuwezi kuwa na general secretary yenye ajui kazi yake. Hatuwezi fanya kitu naitwa party grassroots election. Hatuwezi fanya. Yeye kazi yake ni kukaa kungoja ile ile rally Raila Odinga ametengeneza ndiye adandie ndani. Na ni siku gani tutatengeneza mambo ya uchaguzi kutoka nyanja za chini kukuja juu, wewe kama general secretary? Pili, sijui kazi ya chairman Sunguli katika chama chetu ya Jubilee. Sijajua maslahi ya chairman wetu Sunguli. Chairman, inakuuliza swali simple. Ni siku gani mnataka hii chama cha Jubilee inuke na imareke? Kama watu sasa wanaongea kuhusu mambo ya nyanja ama grassroots election, Jubilee wamekaa kitako, wamenyamaza, wameingia chini ya meza. Ni siku gani hii Jubilee itaamuka? Ni siku gani hii Jubilee itanguruma? Ama mko na mpango kuharibu chama cha Rais Uhuru Kenyatta? Ama mko na mpango ya kuharibu chama cha Uhuru Kenyatta? Kama mko na chama ya kuharibu chama cha baba yangu Uhuru Kenyatta, tutawatoa. Hatuwezi kaa tukadanganyana ya kwamba chama cha Jubilee kusa haiko sawa. General Secretary amechukua chama ni kama mali yake binafsi, mali yake. Afadhali tungeleta Makarina from Meru. Makarina kuna kili ya wenyeleza run Jubilee. Mark Mrithi Mwenje, mbunge wa Embakasi West, akuna kili ambaye anaweza run na Jubilee. Lakini tumechagua viongozi wenye aina maslahi, hawajali chama, hawajali viongozi, hawajali ni hii chama, tunataka kuinusha hii chama ikue kubwa. Maslahi yao binafsi, wapate pesa ya chama, waile na wanyamaze. Ninauliza bwana chairman Sunguli, ni role gani unacheza kama chairman? Na ni kazi gani unafanya kama chairman? Na tangu Rais Uhuru Kenyatta kuteue katika hiyo ofisi ya chairman, ni nini umefanya? Na ni viongozi gani umekutana nayo mkaweka mikakati ya kunyorosha chama na kuwaregister wanachama wapya? Pili, bwana general secretary, bwana Jeremiah, ni kiritire gani unataka kutumia ndio Jubilee simame? Na ni mbinu gani utatumia? Jubilee haiko kwa serikali. Ili uongozi chama ikuwe na maarufu, ikuwe na nguvu, na isimame kuwa na watu na supporters, lazima kama wewe mwenye chama ambao ulikuwa katika chama ambao ulikuwa kwa serikali kitambo, tumia rasilimali ya chama, kuwa na influence, register member mpya, weka viongozi wengine wapya katika nyanja zote, katika kaunti zote 47, ili chama iamuke. Anza kufanya door to door kutafuta wanachama na member wapya. Ndugu yangu Jeremiah Kioni, sikudanganyi, wala kama kuna mwingine anakuogopa mbali nazidi kujificha. Sitajificha. Nilikuwa member wakati general secretary wa chama cha Jubilee alikuwa anaitwa Rafael Tuju. Na tulikuwa tunajuana na Tuju. Na Tuju alikuwa anatujua. Alikuwa anajua role yetu mali tuna play kama vijana. Lakini tangu pewe umeona kwamba umefika. Tuju alikuepo, Tuja kaenda. We pia utakuwepo, tutakutoa. Tuja release, lakini wewe tutakutoa. Hiyo ndio kweli ya watu. Ukweli yenye iko uchi. Na tutakutoa, replacement yako iko. Kama utafanya yale tunataka kama wana Jubilee, tutakutoa. Tuweke Mark Mwenje Mridhi ama tuweke Makarina from Meru. Au ni viongozi wako na nia, wanajali maslahi ya chama, wanajali maslahi ya Uhuru Kenyatta, wanajua ni nini chama inafaa kufanya na ni role gani fanya wanachama na ni nguvu gani chama inafaa kukua naye na ni vijana wanafaa kucheza role gani katika chama. My friend, bwana Kioni, ninakwambia wazi, ile siku Rais Uhuru Kenyatta atarejea hapa nchini, tutampata Uhuru Kenyatta sisi kama vijana wa Jubilee kwa njia yoyote. Kwa njia yoyote. Our party leader hawezi kutushinda kukupata. Kumpata. Na tutampata kwa njia yoyote. Na ile siku tutampata, au utaamini ni sisi kama vijana wa Jubilee? Au utaamini katika hizo vitu zote
yule mtu analala tuwejua nani analala na tuko na sub yenu wote. Kama ufanye kazi tutamwambia rais, wetoa huyu, weka huyu. Sasa tungekuwa tuna bargain na kina Maina Njenga tumulete kwa party. Sasa tungekuwa tuna bargain na kina governor Mwangi wa Iria tumulete kwa party. Hawaonekani. Hiyo ni kitu rahisi, unaangalisha tu mtu anasema shikilia hii. Leta hiyo chama yako weka ndani ya hii, tuende pamoja. Hii chama sasa ingekuwa na nguruma central la mali mnataka ngurume. Kwa sababu gani inakufa? Hauna mpangilio. Na una nia. Na una rada. Na una network. Yenye unaweza fanya Jubilee kuwa na network. Hauna network yote ya chama. Na una network yote ya kufanya Jubilee kuwa na network central. Ninakwambia free. Kama utazidi kukua general secretary wa chama cha Jubilee, central itakuwa itazidi kukua ngome ya Gashagwa. Itazidi kukua ngome ya UDA. Upende usipende, aidha Jubilee, aidha UDA wafanye kazi wasifanye, itazidi kukua ngome ya UDA. Kwa sababu gani? Jeremiah Kiyoni ana network ya central. Najui kupanga vijana, ajui kupanga wamama, ajui kupanga wazee, ajui kupanga chama, na ajui kupanga wanamemba. I want to assure you free. Ya kwamba inji ya umechukua, hata hii Nairobi ambayo yenye tuko na constituency moja, kwa sababu yule tulikuwa na constituency mbili, moja na support serikali, tumebaki na moja. Hata hii moja tenyumpaki nae, tusipojipanga kama wanajubili, hii pia itaenda kwa UDA. I will assure you, sitaki nikudanganye. Lazima muta change tactics kama wana kama viongozi wa chama. Nusipo change, muta cost. Hata wale wamechaguliwa Nairobi na chama yenu. Aidha ni MCA, ama na UD, MCA, ama mbunge ambaye amechaguliwa hapa Nairobi na chama chetu cha Jubilee. Tusipo jipanga jinsi unaendesha chama, hata wao ambao wamechaguliwa leo hii, come 2027, hawatachaguliwa. Hiyo nitakwambia wazi. Uwezi kuwa dictator kwa member. Uwezi kuwa dikteta kwa vijana. Atuwe ndio kila kitu. Uhuru Kenyatta tulikuwa tumezoeana tunakutana na wakati tunataka, wakati wa Rafael Tuju. So hii mambo yako unatuwekea gap, zidi kuweka gap. Lakini hiyo gap sisi tunakutoa kama wenye chama. Tutakutoa. Hiyo sitaki nikudanganye nikubembeleze. Hakuna. Na wazi hizo guni zote unaletanga ya chama fulani, hizo guni si watakutoa. Hizo guni ya chama fulani unatumianga, hizo guni ya hiyo chama ndio watakutoa hapo. Hiyo ninakwambia wazi. Si hao ni marafiki zangu? Tunakaa nao chini. So, anza kujua ya kwamba usiporekebisha tutakutoa. Very soon. Na asanteni sana na Mungu awabariki.